Watukufu wa Islamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Raha, reja njia, uharimwa, yedarasa ya hatu ya leo, purkua sewa duha, e purkua alamna sharaha. Fundi, sike hudiwaza za hestikhara, njazidiwaza. Sike hudiwaza za hekabuli dua izi njazidiwaza. Haina mru naishilie. Purkua wa duha. Purkua alam nashraha. Zabarindi ni bufundi. Purkua wa duha. I purkua alam nashraha. I wa duha irendeje bufundi. I alam nashraha irendeje bufundi. Haina manada muislam. Ngebido ya idunge e darasa. Ne makali manjoka uyambaba na waza. Haina mru. Naveze ya tia sentwir. Rahane janjia. Mnyezi mkuna jaili ye waduha ni alam nashrah ze baraka za hayo ze jaye harimwale malaho ya hanyonyonti pia na mibangu ni zambao. Mkuna jaili ze baraka za he waduha ni ze shansi za he awaduha ni alam nashrah ni mariziki ya heze surambilizo ni ze shansi za heze surambilizo mkuna jaili ze jaye malaho ni hatu. Narambe amin. Rahane janjia nga minarongo mbili vitve. Rahane janjia ze khabaribu watukufu ntuanza lati hata segondi. Rahane janjisa. Watukufu, leo samdi, wanruo kwa kawa wenje harimwa darasa leo samdi. Gamzijua, wawenje uka harimwa ze tuarabu, uharimwa ze nyikumi, gamjoka maha ze salisa zibulo. Untida ule wakati ze saliza doba alu arundrihoma lahoni. Gamjoke samdi, ya wizo de zinti huzahe ze nyikumi. Ze nyikumi zandisa, ze saliza ndisa, ze tuarabu zandisa, ze mbiwi zandisa. Bofu. Mtume sallallahu alayhi wa sallam ambao kana man ahya sunnati haina fasadu ummati falahu ajru 50 shahid. Haina mru ya huisha ye suna ya mtume. Hufanya zile mtume ya kaufanya. Huzihimilia. Huzifanya. Wakatuwa nru wa ghafili hane dunia. Wadiwa zeza mkuna mtume. Basize ajiriza hahonga wena ajiriza 50 masohaba wafahe dini ya Mungu. Subhanallah. 50 person. Wa ulo ya hedi ni ya Mungu. Ngo tanganyi zizwa ze ajirizo uniki wabu mzati. Ya ujo mru ya fahedini. Ya ulo ya hedini. Weka ngufo. Yeto samihilwe madhambire roho ya jalawa. Ha? Yeto samihilwe madhambire roho ya jalawa. Dwe. Yeka wano adhabu ho kaburini. Pa dwe. Ka, dwe. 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 Tijimura mba. Kashtima. Wala adhabu. Katina adhabu ho kaburini. Mru ya fahedini. Numero 3 mru ya fahedin ujoka ziwa tajiba njao wetwa juu Allah taj ujwa taj ila rukuhamba corona ukuruni ya udobi dunekanga mashuhuli bibi harusi havaziwa ila ya dhahabu ila banjao udono wanaume mfaume udono hakazwa gura tala la kifaume ema prince ukazwa ndinza ila mamdai ukazwa jao basi yangu wa taj mtume hamba mru ya fahedin ujoka ziwa ya taji ila bubango ni kiyama. Yidu waliya. Aina mruba guni kemti. Ula mdubi ya kazwa wa mda yula. Ula hafuhe dini ya mnezi mga. Allahu Akbar. Touch. Zibas. Ngujo ni kwa ruhusa. Ilo kado. Yani kwa ni mgu. Yate intervasi. Ya intervasi yon. Ya hindri. Ya balie wanrusu wa sandis. Harimwe famiya hahi wanjembe boy. Ambaji ya zamba mtume. Hadithi. Tena ila wana na sohaba mtume. Al-Miqdad. Ambabali yunga suwasa ndisi. Person. Harime famia mnu. Ngutu ambilwa. Shafini. Itantervasyo. Uintervene. Suwasa ndisi harime famia hao. Zembiza hao zilo zinji. Ibidi wende mroni. Ngoni kwa intervasyo. Watinie shifa. Yangwa shifa. Watine shifa. Ili wasami hilo wabalenda mbeboni. Ilo kadungo ni kiwarangu ufuhe dini ya Mungu. Ya Latif. Tibas. Ya Latif. Unikiwana ithneni wa sabiin. Harimwaze huriza mbeboni. Waduhu birilia we huangalia we hulekeza ze khabari zao. Bof. Dika wanruwa ghafili gane dunia. Kwa hoi wakato wanruwa ghafili gane za dunia. Hundika udu uzingaraze suna za mtume. Inga po suna ya mtume mkuu hamadu usome sadini buatukufu. Kabati. Kabati, wakumtume sallallahu alayhi wa sallam, kabati nrogo ya janizo, unitotinde Kur'an ni zadithi za, kabati sunanku hamadu usome saiza mungu na mtume. Iyonde wiratha, iyonde heritage,
mtume ya ranzi ya riranzi za sontipia. Aba Hureira hendo shindo ni hapa Rwanda. Na mje bezi mbuza mtume ngaza nyisi wawo. Ye ni rafi vedile heritage. Mtume zinguzahi watu wasigawa nyangwa nyisao wasi partage. Ima sohabe wa mroko shindo ni bazari wa rambiyo ni mrarambi. Nguju wa rengeze nguo za mtume, ya renge le shati, ya renge kumrambilo. Yezi mbuza mtume ngazi partage wawo. Ini mbuna ja renge. Aba Hureira parwano wa rambiyo. Warambiyo pia. Warantize hazo mnumu wa shindo. Ni mbuna ja renge nkanda mtume ja renge. Yeze nkabweza mtume ja renge zinguza mtume. Wajwa parisa mroka anto msiri ninguto wa darasa. Wanerve aba Hureira. Nuhuri trompe, amba njam trompe. Uramba nrabo, njamba nrabo. Iba mutuambezi nduza mtu mengaza nyisi wawo. Urirambiori jarangele shatine nkandu. Aba Hureira amba lam yatruku rasulu dinaran wala dirhama. Mtu meka jaranti nguo wala mapesa, wala dinari, wala tijindini, wala zimjau na nkaba. Haranti ye dininu. Na mje mjie msome, mwishilizu mtu meyaranti. Kala Allah, nyezi mgu hamba. Kala Rasulullah mtume hamba iyo ndi heritage mtume yari hanziza de dini mtume hamba ari mtume afanjao iyo ndi heritage ra hanziziwa mtume yari hanziza yabo kapati sunan ku hamado mrukanzi ishilie za mguna mtume watukufu islamu ntijorenga wakati mwinji ili zabarindini wa dhuha zabarindini alam nashraha tikanzani mwashelezize nuka lewo samdibu watukufu Mguna hunike ajiri za wanru mengo mitanu wa fahedini. Partaje video inu hakuu pluisi. Mguya hunike ajiru ka wakatu wanru wa ghafili hawabita waze video za ukumbi. Upartaje injeza mguna mtuna. Wakataba sayinu za video ungezo direktizi njo rungo mosalini leo samdi. Unringa upartaje injimu niki wahari mwe ajiri khamshi. Sekanti. Waulu wa hedini. Abasa inu wenji ngo uharimaze fijo na fijo. Lewe zembi wengi zo zinji neze haibane dunia ne mabunji liyo no mzungu liyo neze konferansi. Wenji ngo Facebook ngo partaje u zinji. Unde habasa ngo partaje za mguna mtume. Uendike ukanti ngo ishiliyo eza mgu neza mtume. Watukufu ilini towe fatiha ntijurenga wakati tsambami na nrongombili bas vitfe. Nrongombili bas ni njie purukua wa duha ya purukua alam nashra. Haina mrulo tayari na beza partaje video mnyezi mguna jeli. Haina ujo partaje video ya leo haku. Mguya mninkeze ajiri za 50 personi wa fahedini. Basi mtu njezo juma. Mnyezi mguna jeli ujo partaje video ya leo plusieurs fois plus haku. Haipartaje haku nombre. Mguna mninkeze ajiri za 50 personi wa fahedini. Abo basi. Eka huni kwa ze ajirizo. Hula wa dunia ningo samihule madhambi. Adhabu ya kaburi ni kabati, nzwakia maambebo, nzwakia maute wandumbevoni, nzwakia maukejao, mga ulekeze maesha ya dunia na akhira, mguna mnikeza barisi. Yende Fatiha rimtoleyao, al-Fatiha, amin. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yawmiddin. Iyaka na'budu, iyaka nasta'in, ihdina assarata al-mustaqima, assarata al-lazina na'amta alayhim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم يسر لنا أمورنا افتح لنا أبواب الخير وبارك لنا وبارك لكل من نشر هذا المقطع الفيديو بارك له في الرزق والأموال والأولاد وارزق له أجر من مات في من أجل هذا الدين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين فوندي نعم جوسو يبوينجي أبا سهل يتوى فاتيا تسنتبيا مغنر نكيزا خير مغنر نكيزا بارك Mungwari nike maisha mimi. Rahane janja rimu watu wa bufu kwandisa. Baninga mwandisu. Shanaru tuwe fatia mungwari hifuati. Dunia ni hunu nga mundrabu. Dunia ni hunu kweni nda jale ngujo. Kweni nda jale ngujo. Nande mafoto ya numa ya wona Facebook. Ye dunia warenga. Harimaze jurnali nkuza he dunia wabite mafoto ya. De majurnali ya he dunia wabite. Mwanamshe ya shinde. Di mwanamshi mhodari kangwa nzo ake mhodari. Eka mwanamshi mkwa nzo yafanye njema, ya uzifanye. Nekamba mkwa nzo yafanye ushetwani amruka mparis. Nande mwanamshi woyi, hoshinda ya hadaye dunia. Na mwangali mwanamshi, hoshinda hadaye dunia. Hata ze journali za Europa, ze BBC, ze France, ze Marekani, wanruwa kubali ukazi nukweli, Hazaya wana kume, bese mwono harumaze rezo sosyo. Uka hazaya wana kume,
bahari hawono mri ya mali ya zaya bahaye ngonzo onesokaye ndi ulore kuria zawe njira hano la mali semeni ya kami badi kweli mwanada badi duna ni kweli ndajale ngujo nandi mwemshi woyihoshinda ya hada ya dunia ya fanye montage ya mba ya nrabo ya renge na mafoto ya wana watiti ya kaze foto ya mbeba nungena wana kume Afrika du Sud ukahaza wana kume araza disi ya dunia warenge rekor yudi hadisi ya tokari mwesemeni ya biraze televizyo rekor idwanza ende yangali wajuzi uhonra jana yiundri hazila nrabu bof nrabu homjini ngawo hafumbulo Afrika du Sud zela pita lizulo yuko zamba kabati mru ya za hunu timajimo wa iliti wararu ngeja mbilonga po ya za disi harumu mji hunu na mwambe la pita li mru wa ya za okay, kapita diyo kabati due na towe mna video ya joka amba hazaya riwono watotoro ma video riwoneka yuzo kweli kabati wala mavamaneze la pita la Afrika du Sud wamba kardesha mru harumaze la pita li zulo hunu ya zaya wana wararu au wane gasina mudeba karitsina mru deslapitali zwa Afrika du Sud tsila mitsini wabo minga mdungu wa mwasa television za dunia mamdungu za televizi za dunia subhanallah ma docteur zelapitala karjaju wa mbalapitali lo kuna Afrika du Sud wazalwa wanawe kelio karutsikiju hay yerende jana ula mwanamshi hende hata ho hazingarwa apariswa zingarwa imwanamme hatao do imwanamme wanamma chawa katsode wala mrumma meka tulo habari e mwana mchenda zingarwa hafanyiliwa analizi haundri haye kaja kamhamili ranzi yekata kana grosses ranzi yekata tsoka mhamili ngeja bilo haza mzima au haza waili yekata kana hamili rango hai bofu narombe mkubedu nangezao ndajale ngucho ezinda zibufundi rilona yinsemeni zerongondi zozetele yemajurnal hato wazungu wakubalo wazungu warengi wa bibilia rimwe majurnali ze televizio ze facebook wambungwa wonauka ni mrorenge ni feheli mrowone mafoto inemme wafanya yemba nendini na vanila mba ya ush inumba ya pompi inumba ya mahulimba. Bufu. Yedu nangesawu. Yehu himaja uyafanye jesti ya zingare. Ya indini. Badi mdu mhodare kangonzo ya hada ya dunia. Badi ndajale ngufanyo hazi. Yehu soja zefikira uhime uoneso kabanunga wena. Uwana ya zingare mbuda ya kime ya uneselebi. Iba ukabanu kweli ya hakanamba. Badi dunia ni bufu. Narutowe fatia mwari fadibeza mangazi chowhara. Bufu, safepeo. Bufu, aminga mimuhara, eduna yudu kame muhara. Aritijotu hapo chasira mdilo kapa nubasi, nda jala saro. Ah, bufu, yebano utuma bano dai. Utuma, Vaninu mba ya hush. Vanu na kufikiru, nro kufikiru kazi mkweli haza wana kume. Yabu haishanga buwa nruwazaya nwefuwa. Haishanga buwandu wazawiti. Bahaye ngwanza uneseka hende ya ze rekore. Hende hajitaye mbaya ushi. Ya mahulimba. Ya nrabu. Na uzingara na mafoto ya. Basa zingarwa. Hazingarwa na polisi Afrika du Sud. Habalo ndako la pitali. Yende ya angaliwe ya kilika katimwema. Au kabo ya zingarwa hamba katimwema ya kili. Anatena katimwema. Wala wa mwarete, harete wa Afrika du Sud, habaluwe hula pitali, yende ya angalie madoktori wakilu, yewa nunge mwema, wakati mwema, ye mru ya hada ye dunia, ya shinda ya hada ye dunia, Afrika wamba izo kweli, ye majurnali ya tia, ye Europa wakubali, watarume majurnali, ye dunia warenga ukavure, le record. Mwanamshe wanromba besiva la katimwe mabalwendo la pitali, yende ya angaliwe ya kili, ya vimwa, shaisabujai, shaminga mambuka.
Gabo jamba e banga na kila menga mambo e ba woyitse de mjuhu anda jale. Ah mjuhu e banda jale e ba kana ka huja ya mjaza ko eli hombani yemba ya ridi ya gonfle ya miloka o wajuhu anda jale wacha bofu a iyonde ya mwando bwa tukufu na kahanza ritowe fatiha shani kanza ni mwenese nuke dunia ya lewo ça fait peur ça fait peur. Ils ont mis sous un badjaou, ils ont mis sous un badjaou, ils ont mis sous un badjaou, ils ont mis sous un télévision, ils ont mis sous un badjaou, ils ont mis sous un badjaou, ils ont mis télévision, ils ont mis sous un badjaou, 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 ils ni mtinye ni mwangalia di majurnali mahu ya hedunia na mwangalete hizo. Shele mwone nro. Watidami na mwangalete majurnali ya hedunia. Shele ti Facebook ya mza. Shele majurnali mahu ya hedunia. Tayo. De majurnali ya hedunia. Zeteleza nisotia hile di majurnali mahu. The arrest of the woman. Or the deceived the world. By giving birth to 10. Won. Tiyo. Majurnali ya intikalu lmaratu lati khadaati alam. Haretewa ule mwanamshe ya hadaya edunia. Ndi majurna la edunia. Ndi sotia. Haretewa. Hasa haretewa iho buwa tukufu. La hawla wala kuwata ila billahi la alila azimu. Gamunawe. Wainde namna ya kaya. Wainde ayewa yesu afingon. Wainde mru. Namna hahe. Alafinde namna jigonfle. Namun. Namunawe ya retewa. Toy. Wainde awe ya retewa. Ono toy. Haretewa inde namna liyo. Na ngamunawo yembayo enamna tema foto deja ngasina emwa yani hasa hondo edenamna li namwangali deja iyo de semaine ya biraza nokoza tangaziwa ngono haretewe edenamna li yobo yaretewa amuna de dunia so edenamna li yobo yaretewa so ndabo yaretewa yani harimwa yensemeni husawana kume hardare jaye namna in badiko de dunia ngono na bale semaine ya bira hakekeli haza kume hanenebeke li kabajabira insemeni toy hazingarokeli toy hazingarale mna kapishekeli la hawla wala quwwata illa billahi la ali lazim subhanallah alazim yezmgu na rihafadhi na riauni yezmgu ya riauni ya risitiri baye duna inungiona habari ha subhanallah alazim subhanallah alazim eduna inungiona habari ha subhanallah ndajale kati kulifundi ngamjio gonzianira ndiseze habari. Et comme ça me partage, il y a un lycée pour quoi ou d'oha, Zabarhindini ou d'oha, Zabarhindini alam nashraha, Gardouzi joua ou akatiounu, Zabarhindini ou d'oha, Zabarhindini alam nashraha, Haïna Mrunatier Centuri, Batkanzani Tendez et Zenogazin, il y a un tawe fatiha, Rionde Mwari Fabi, Baez Jiro Duniani, Zitia Wanruha, Dajale Katihule, Mingami Mharane Dunai, Induna Eduna Ezama, Rilio, Majabu ya Bizari, mruho tuinu sukumru kutojuhaisha mrungo sa majabu ya bizari. Ha, umruto shinda hada ya dunia kamili. Majuru na lipia. Ha, na ula ushi ushi ushi. Subhanallah nazi. Ha, shetwani ngufanyo hazi. Ibilisa ngufanyo hazi. Shetwani ngufanyo hazi. Tabu ya jiti hadi umruto nda jikonfile mba nange mafoto ya lekeza. Tahe mbume arenge wakenti watire wapibilie watangaze. Aha, bali dunia inunga buhabari dunia ni hunu. Fundi, tisanga mjuswe voli. Kwa mbaga wana rongo mbili, eyabili, nga mjue ambapo hariyabo. Ikari sarija, nga riziawe darasa ritowe fatia fami. Nga mjue yamba ya husu ze mambru zonzi pia. Ze mambru za heer darasa, amtotendeze mna po mtetu wangenje nambi za barindi nukanga po surprizi njema. Nga rongo ze njimjuza mbao mwisizoni yabo, njimjuzitie. Sha ilintu jwe diwaza, amtotia mna mbrefu, wakate kata mbrefu, amtotia mna udiwaza. Inshallah, taala mjina. Ze mambru zonzi pia ngizo 150 mambru. Deja wa njeza mambru nraru juzi, wa njeza mambru mbili Marseille, waridi wa njeza na mambru tena, ani maure. Yaweze mambru abasa ze njeza, zika 150 mambru. Abasa ngizo 153 mambro. 153 au 154 mambro. Ze mambro izo zontipia za heer darasa. Nga mzitaho leo wa parane. Wontipia rumaza telefoni. Haina mambro yavo. Nga nzo maudu wa onane. Eka mrunge na unzuri. Kabati problem. Owadu ushinda na wa onane. Mkinisha maudu mrunge na randevone. Mrumahia. Ungo una bunjili. Ungo una mahala. Wajuka henda. Yavo yyo unzuri.
yabuwa la watsona unzuri lazima waonane maudu a partir ya 10h botasi huonda 17h yundike waonane wakati udzimawa haini wakati wajoka huonanabo wajumni paro garimwa e WhatsApp ya he mambro ya er darasa ya he numero telefoni ya he 00 33 6 10 22 21 21 91 den yo do jumni parande WhatsApp ya numero ye yeka kwa jani parisa hiko nguwa tu shukuruwa pare hunu arimwe 07 she 07 yo woka difisila uka wanrungo wenji yo wanruo wenji ekati njanlingi miti wakina reponde mdo uka wanruo ka wenji ya wumi hanza ekati njanlingi ni urenga inor deta ya kamila utrantimini witi ni limbe ze zinjie au kamesha mwanzo njusape liba lazila mesaji zinji yao na vokali zinji yao. Ya mungo nunamanga mianlini mwanzo nipare, bala mwanzo jitabisha. Au kabala zinjaanlini tibulia ilize mesaji zinji ya neze vokali za huwa mruzinji. Au kanebuwa, yurenga inerudeta kamili, tidaza tuduanga le telefoni jao. Zibarini bala tikanta mtu angalia ilize mesaji zawe wa ava ne janji yaanlini zinji. Ya weka mbra nonoti njanlini mbra nipara, wala mbra jitabisha shaito. Kukabala miti bulia, tihanta mtuwa amangalu hazizangu. Wala mitu njanlini, tihanta ze telefona kote, au kayunga misuiri, nitina wahendrenge apeli. Au kalula nzandrenge apeli, imwe njia. Njia isai kupe ila na kanzani wone, ila ufukala kanzani shi, nitina wahine shi. Hayuzo ya wumitu kanzi, inurdeta tihanta telefona, nezaza hangu, hata ze vokaliza ho wandu, neze mesaj za wandu, zi njie nro. Ngenje ni kenzi na ndisozi ibulia nezireponde neshilanzimanzima nireponde mdu. Wakato muwajibu, mujibu wangu shelesha, ya buwabira inordeta ilizi njie pia, zigwa wabwa zizie, pa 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 pa, ilizi ngojwe doso, ti, zizie, nijukabasa zinjazila mesaji pia za wanruwa veha, nizifuka, ngena ndisogula nzimanzima, nireponde mdu, neshilia wola, nireponde. Hizo, nungujo ni parisa, njabamu kanone parisari mwezero seti, shia, ijuka tre facile ze membre ngamjua we telefoni ya ze membre yo andwa ze membre ngwa juni parabo maudu nyonsi pia haina membre ngamrepete haina membre na waparanele haina membre ya erdaras haina membre na waparanele uka waonane maudu wakati wajoka honana wakati wajoka honana maudu yo ngwa juni par ngamjua warongoza reka 2 minutes reka 3 minutes minde ujo za barunjoka uambie ah na waonane maudu mide joka wambia ze khabari yapo. Na waunane maudu watukufu amjore pete mna suala huo ughari yapo. Waislamu wa imani na rinjie ugharimu wa edarasa. Mjoni samihi mna suala mtiti wati kadhani mbire. Shanga mjueleza purukua na mjoze mambo rizopia ze wanane maudu. Amjore ponde mna suala mtiti huo ikasari timize darasa.